Usini cumbu aku. Ah, matemain di sini. Una taka nikuitie Mungu. Matemain. Nisikilize basi. Hivyo mwanaume unataka nini lakini? Wewe unajua mimi nakutaka. Unanitaka ina maana wewe unajua kama mimi nina ndoa? Ndoa kitu gani? Achana na yule bwana macho kama indicator yule. Ha! Mume wangu macho kama indicator. Kwa taarifa yako ndio niliyempenda. Yule chizi kabisa unafanya. Chizi mwanangu. Chizi yule hamna kitu kabisa. Hata kama nimempenda ni chizi ndio maana nikafunga naye ndoa nimempenda chizi hivyo nicho ndio chizi wangu. Achana nao. Sikufuata. Wewe unataka nikupende wewe? Hey. Nikupende wewe muuni tu eti wanajiita. Matumaini. Wanajiita Malastafari. Wewe usinishike mimi. Sasa mimi ni wangu. Usinishike mimi. Nisikilize basi. Nitakufumua. Hujanijua. Hamna. Ah, hajanijua. Mimi nimeshacheza shauri ni tempo kwa taarifa yako. Usinishike. Matumaini. Usinishike. Nitakuitia mwizi. Tena ukiendelea kunifuatafuta mimi nitasema ananiba. Nitakuitia watu naniba kwa taarifa yako. Usinifuatilie tena. Matumaini. Nitasema wewe usinishike. Nitakufumua. Hujanijua kwa taarifa yako nimesomea shauri ni tempo. Matumaini. Endelea kutupa. Matumaini. Usinishike mimi. Nitakupa za chembe.